Okay. Tuli ku Uganda Lifestyle, mwebali nyo kubanga mtu goberia, mwebali nyo kubanga mtu goberia, manyanze waso Emmanuel, amamgo muita Emma. Kakati, wandibanga waliwo, utawa rubalu seo na te, uwaru gendo kubalu kao, wakati wo muyimbi Sasha Brighton, ni walukaga, Mr. Smart. Waluka gono yomu kubayimbi ya waliba kwenye Sasha Brighton, ni na muagana. Na ye ulufanyuma, ni bali magana, Sasha Brighton na kulita na ndambibie. Waluwa moto kegambi bwa, waluka gajia wa Sasha Brighton, moto kachikacha Mark 2, ya jumuwa. Mwole mfukosika mwenga bibi mwe kuwana. Bwa jumuwa, nga asubila mneo kuzo mziku, tegwada urunji, mubi manyao chale mtiro kukola. Kakati, here's the problem, mkulu ono, agavudio garaga, yeweze okudamu okubanje moto kai, okujija kushisho Brighton. Nga wansu unga chino. Ensonga efulumye eraga, anti waluka gamunyivu, olokuwe moto kushisho Brighton, jebamu wa, gundi ya ajivuga shonga, boyfriend mpya. Kati waluka gabuza, anti moto kaya ange, shonga ajivuga atia, ngareze na jitona. Njieta aga, erange na jiwa jiako. Sasha Brighton la ingede vitu ino kukutu kwa social media na wayo ya wayo na tabuka. But before that, watu kakaya gambi enti emoto kenu jia wa Sasha Brighton. Sasha Brighton ya gambo gula emoto ka. Wabu langa sente mbute zuweda. Kati mkubi langa sente zuweda. Watu kakaya kwata sente zi ya ina na juliza Sasha Brighton sente na mgulize emoto ka. Na ajimuwa. Sasha Brighton kwa habi ulide kevyo na habi egana. Ikisoka na agama waluka ga tamuguri yangu kumotoka. That's one. Motoka iye. Iye jie guri la kusenteze. Na habi egani lao. Na agama si iye. Motoka na jie guri la kusenteze ange. Sasha Brighton kwa ya nukundi. Na agama nechi lala. Orumi zibwa. In fact, katana agenda kwechu ya agama nti. E motoka eno. Sigu wa jingulida, that's one. Ya mwise stingy man. Ye mtu omukopi. Ya mwise omufuta, omukopi. Adaswa ade kukula mpuna. Ya gami waluka gawesu mabwesu omi. But kulevo kuhuli, you very stingy. Mufuzo, olimukopi, olimufuta. Tosula kuiva musenti. Kungulida motoka. Lekena ugera ngawesu diza kuchi, kubantu. Ya motoka jiogera ko, nzeni na jigula. Bobo ulirango inebi wandi kubiayo. Jihangu inebi wandi kubiayo moto keo vila gawa antu. Ujimi moto kayo. Bwato inebi wandi ko. Todamu kuje jemba. Na mkama batele chitala. Olumi zibu olokuwa shonga ya afuge moto ka. Shonga ajifugo ulensonga. Shonga mbawa wange. Chochimu. Shonga afuge moto keo ulensonga. Mkola na ye. Yatambuze mini mjengati. He has all rights okubanga ya afuge moto ka. Na mkama walukaga. Wandi wadewe Teresa. Kulabanga kwe yeu mzise. Na wane wapo kuziba naye. Kati mbuza mwabali kumukutu. Chama kuru. Okumara okuwa mtu wechilabo. Ngambade mwagala na. Like a car. Ujitonye. Nojiba anjanga mwaukanyi. Mbuza mbuza. Wale wibanji kako. Nekati nge moto kangeo makutu. Bobo jikabide. Omichara. Mwakwano kumwari. Mumbela yuna. Kali ngate. Katugambe mfa kubiri. Olina kwa mbunu kana kwa chibombe, nige ndaga no zili mikono je, nevi dada. Oyaba kwa sefu gamu, neno ukwada no otona. Nku wade. Chama kulo kumo mba, tunodamu no ubanja, che wawayo, chikulo mla mwa. Ye, ya dambigirebu abanga ya ajivuga, chiba na buzibuchi. Justin nchibuzi za mwe, mikono janga waliko, ulumo jakuwe nduhoze wansawo, tuwe dao, tuwe sikila mbako nga abisoma, nga mbaraba, mwebele nyoko nga mkomentinga. So that is it. Denga yawa lukwa gasinzi de, ayagala kubanja motoka, jiyalia wa Sasha Brighton. Alabi kamuna ya mituti ya kumbako. Walukaga, walukaga. Mbonye mwenye ni Kampala.